Yeah, bros. Kuja. Rada ni safi. Hicho mazo suni chanulienge ba. Ebu nisaidia kwanza kilaita hapo hiyo. Hii bana tuwashe kitu. Shika hii mazo. Hii mahali leo usikiwa na nimetoka madhe fulani hapo. Hii ni moto, hii tunachapa hiyo. Zingine ya moto usikini aje. Acha nikwambie hii. Adi masanso wakikuja, pia tuwezi zima. Inazimu aje mazo, inazimu aje bana. Washa kitu. Hii ni dawa bana. Wani zangu ndo zimenyanya ama nini? Ebu kiasi afande kiasi. Nini? Wacha ni confirm. Tuende stupid. Wacha ni confirm kitu hapa. Wacha ni confirm kitu hapa kiasi. Kwanza dogo. Avoid those people. Nilijam sase akahepa. Avoid those people. Adam nige kwa madheri but angependa. Unanitishia? Tuende. Afande. Nene kijana. Tuende. Tuende. Majama, vile kunaende tabi ni katu mesikizo tile pia juizi lyrics manze